Habari, habari ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Swahili Nation, Swahili to the world. Leo tena kijana wenu nimekuja kuwaletea habari moja kubwa sana ambayo ina trend sasa na ni majivuno au kivutio kikubwa sana kwa Watanzania au Swahili culture in Tanzania na all around the world. Kuna hii article moja ambayo imetolewa na website moja kabisa kubwa ya Style Rev, hii ni article moja hapo ambayo inajishughulisha sana mambo ya fashion, na imetoa listi ya inasema the most beautiful African women of the decades. The most beautiful African women of the decades. Kwa Kiswahili ni kwamba wanawake 30 kabisa wazuri kabisa katika mlongo mmoja, yani kutoka 2010 to 2020. Wametoa listi ya wanawake 30 ambao wenyewe wanasema kwamba ni the most beautiful women of the world in the decade, I mean in Africa. Na hii listi wametoa katika nchi mbalimbali za Afrika, lakini kitu kikubwa kabisa na cha kushangaza ni kwamba katika listi hii kuna Watanzania wawili ambao wametokea katika listi hii. Na hili ni jambo kubwa sana la kujivunia kama sisi watu wa Tanzania, na nitakusomea kabisa hao Watanzania wawili. Na jambo kubwa kabisa na la msingi ni kwamba Mtanzania, mtu wa kwanza ni Mtanzania wa kwanza. Yani katika listi hii aliyotokea nafasi ya kwanza ni Mtanzania. Ni Mtanzania. Swahili Nation, man. I cannot help myself to be this excited, man. Come on guys. Tanzania to the world. This is Swahili to the world, man. I'm so excited. Okay, and her name is Jacqueline Mengi. That's the first most beautiful woman of the decade in Africa, Jacqueline Mengi. Na nitakusomea hapa wamesemaje. Wamesema kwamba age 40, professional singer, furniture designer and national Tanzania. Jacqueline Mengi's love for beautifying things around her isn't just limited to furniture. It is also involves the minds of the next generation. And that's why she provides libraries and books to primary schools. Every career path she touches turns to gold. From being a successful vocalist to release hits for over a decade to becoming a furniture designer and being awarded for it. In addition to her education focus, Jacqueline is wildly passionate about protecting wildlife and supporting orphans. Her social media platforms are filled with images of her philanthropic works, which in turn inspires others users to prioritize giving back. Jacqueline Mengi is our African woman of the decade. We are all well aware that leads to have a way of inspiring debate, but it is our hope that the conversation will focus on how we can all make an impact on improving our continent. Man, haya ni maelezo makubwa kabisa ambayo yameelezwa kuhusu Jacqueline Mengi, kwamba ni mwanamke mzuri, mwanamke ambaye kila kitu anachokishika kinabadilika kuwa gold, kuwa dhahabu. Lakini pia licha ya kwamba miaka 10 iliyopita alikuwa ni mwanamuziki aliyofanikiwa kudiliza simu yake, lakini sasa amekuwa ni mwenye mafanikio makubwa sana katika design. Lakini sio hivyo tu, amekuwa au kiangalia social media zake kama Instagram, Facebook, utaona kwamba ni mtu ambaye analinda sana haki za hawa wanyama pori au wildlife, au asitu wanyama pori lakini wildlife ni kama maisha ya kiloko kabisa. Haya maisha ya kiloko kabisa, utaona vile ambavyo ana support, lakini pia ana support orphans. Ni wale watu ambao hawana wazazi. Lakini pia amekuwa na inspire watu wengi sana katika masuala ya vitabu, lakini pia katika masuala ya ku provide books and ku give away books for primary schools. Kwa huyu ndio ametoka kabisa nafasi ya kwanza kabisa katika wanawake wazuri kabisa Afrika 30. Lakini pia mwanamke wa pili ambaye pia anatokea Tanzania yupo katika nafasi ya 16. Na nitakusomea hapa. Nafasi ya 16 ni Jokate Mwegelo. Mheshimiwa Jokate Mwegelo.
Ana age ya miaka 32, politician, media personality, entrepreneur, Tanzanian. Nitakusomea hapa kidogo. Nasema, as gorgeous as she is, Honorable Amwegelo pops up on our screens for way more than her looks. This young woman was included in the 2017 Forbes 30 Under 30 in Africa and is one of the youngest and most influential leaders in Tanzania. Honorable Mwegelo volunteers to take care of the children with HIV/AIDS and organizes sports facilitates to improve the learning environment of public schools. It's safe to say that she understands that education is not just in the classroom and children need a well-rounded environment for proper learning. Oh. Jamani natamani kama mnaelewa vile jinsi ambavyo anasema, lakini sijali, nitakutafsiria sasa hivi. Anasema kwamba vile ambavyo yani uzuri wake haushii tu katika sura yake na vile muonekano wake, lakini pia huyu ni mmoja wa viongozi wadogo kabisa Tanzania, lakini pia alitajwa katika magazeti ya Forbes watu walio chini ya miaka 30 ambao ni the most influential in Africa. Ni watu wenye uhamasishaji mkubwa sana chini ya miaka 30 katika Afrika. Lakini pia anasema juhudi zake zimeonekana katika kazi zake mbalimbali ambazo anajitolea kuangalia watoto, hata ingawaji hana watoto, haya ni yangu mwenyewe. Kuangalia watoto ambao wana HIV, wana ukimwi, lakini pia ku organize sports, lakini pia kuhakikisha kwamba anaweka mazingira mazuri ya watu kujifunza sana sana katika hizi shule za serikali. Hiyo anasema kwamba it's safe to say that she understands the education not just in the classroom, that kwamba yani ni vizuri tukisema kwamba anaelewa kuhusu elimu sio tu madarasani, lakini elimu inapatikana kila mahali, hata nje ya madarasa. Hapo ni mambo ya sports na mambo mengine mbalimbali ambayo amekuwa anajishughulisha nayo. Kwa hiyo nilipoiona hii list kwa kweli imenifurahisha sana, kwa sababu ninaona kabisa kwamba Tanzania to the world, I can see how much Tanzania is rising up, and not just musically but also in all other ways, and today we are in the fashion and designing. Man, this is the biggest list, the 30 most beautiful African women of the world. This is a great thing for Tanzanians. I think all Tanzanians around the world should be proud of this, that finally Tanzania is rising. Swahili nation, Swahili to the world. Em, niachie comment yako hapo chini na uniambie ni kipu gani unafikiria kuhusu list hii, na nitaweka hii link hapo chini kidogo ili kwamba ninyi pia mpate kutoa mawazo yenu. Asante sana kwa support yenu. Swahili nation, Swahili to the world. That's it for today. Thank you.